Yes, kama kawaida hapa Kagoma Vehicle Diagnosis. Leo nipo na gari aina ya RAV4. Hii ni Mjerumani. Ni turbo hii diesel. Hii gari ametupigia mteja. Hii gari ilikuwa ina shida ya changamoto ya nani? Ya gari haina nguvu, gari ina misi. Kwa hiyo tupofika Kagoma Vehicle Diagnosis tumeingiza mashine hapa. Kama unavyoona hii mashine tumekuja kupima, tumekuja shida ni injector nozzle namba 4 ambayo ni hii hapa. Ukiangalia hapa ni hii hapa, namba 4 ndio hii hapa ina changamoto. Lakini pia tumejaribu kupima na hii hapa, tumekuta na yenyewe uchomaji wake sio mzuri. Hata hii pia, yani maana yake kiufupi common yake na nozzle zake haziko vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa tulichofanya hapa tukajaribu kufuta ile fault. Tumejaribu kufuta ile fault na tukaweka nozzle nyingine, gari imekaa vizuri kabisa. Yani haina misi na gari ina nguvu. Na pia mimi niseme kwamba karibu Kagoma Vehicle Diagnosis ni suluhisho la magari ya UD1 na UD2. Sisi sio mafundi makanjanja. Popote ulipo tunakufuata. Hata pia kwa wale wahitaji ambao wanataka kujifunza vehicle diagnosis, jinsi ya kutumia mashine au kuinstallation za mashine, pia hiyo kazi tunaifanya. Kwa karibu sana Kagoma Vehicle Diagnosis, ni suluhisho la magari ya UD1 na UD2. Tunapatikana Buza, Tanesco. Kwa mawasiliano zaidi ni 0753 871849. Kwa karibu sana Kagoma Vehicle Diagnosis, ni suluhisho la magari ya UD1 na UD2.